Simba kaungana wakiwa watatu, wakasema wacha tuelekee tukamshuhudie huyu Yesu. Na walipofika njiani, ile nyota ikawa inawaangazia. Sema nyota. Kila mtoto aliyezaliwa anazaliwa na nyota yake. Kila mtoto ambaye amezaliwa na baba na mama lazima kuwe na nyota yake juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ulipozaliwa kunao nyota iliyosimama. Hiyo nyota inakuelekeza katika baraka zako. Hiyo nyota inakuangazia ndani ya maisha yako. Hiyo nyota inakuelekeza katika utukufu wa Bwana. Haleluya. Lakini ile nyota ikaje ikapotea. Walipoungana wakasema wacha tuingie kwa Herode, tumsikie Herode naye anasema namna gani. Walipoingia kwa Herode ile nyota ikatoka. Jina la Bwana barikiwe sana. Na walipofika pale, Herode alikuwa haelewi, lakini alikuwa na fununu. Wale walipofika mahali pale kumwambia ni kweli mfalme, mtoto amezaliwa. Na yule ni mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo. Kwa jina lingine ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na utawala wake utakuwa ni wa kutisha. Yule Farao akafanya, yule Herode akafadhaika moyoni mwake, akasema itakuwaje na mimi ndio mfalme? Basi ndani ya moyo wake akaazimia, akawaambia wale, nendeni mkamshuhudie mtoto, mkapeleke na zawadi zenu, kisha mkiisha maliza mpite na hapa, nami niende nikamwabudu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa akili yake akikusudia kwenda kumuua mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nimesimama chini ya madhabahu nikitangaza nyota ambayo iliachiliwa siku nilipozaliwa. Hiyo nyota iliinuka, lakini kuna kipindi ilitoka, kuna kipindi ikawa diverted, kuna kipindi ulijaribu kuitafuta lakini hukuweza kuiona, kuna kipindi labda mwaka uliopita ulikutana na misukosuko mingi. Hii ni maana yake ile nyota ilikuwa imesimama kando, yaani kwa sababu labda ulijikwaa na ile nyota ikawa haiwezi kuonekana. Ninatabiri juu ya madhabahu, hiyo nyota ambayo ilikuwa imesimama, hiyo nyota ambayo ilikuwa imepotea ndani ya maisha yako, ninaiendekeza juu ya maisha yako, ninaiendekeza juu ya maisha yako, ninaiachilia tena kwako, itaangaza juu ya maisha yako, itaangaza juu ya maisha yako. Hautapapasa papasa, hautajielea pasipo na mwangaza. Ninatangaza mwangaza wa Bwana utakuwa juu ya maisha yako, utakuwa juu ya njia yako, mahali popote uendapo neema ya Bwana itakuangazia. Hiyo nyota ya Bwana ikaangaze, hiyo nyota yako ikainuke katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi yako mazuri. Nyota ikaondoka. Walipoingia kwa Herode, ile nyota ikaondoka. Na walipotoka nje, Bwana akaiachilia hiyo nyota tena. Kuna watu ambao waliingia kwa Herode, watu wakaingia kwa masengenyo, watu wakaingia kwa vitina. Hiyo ndio Herode ambaye alifanya nyota yako itoke. Mwaka mzima umelalana, 2022 unasema ilikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza rudi katika njia ya Bwana. Rudi katika njia ya Bwana. Rudi nayo nyota itainuka. Rudi katika njia ya Bwana. Kila Herode aliyetangaza ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu tunamkemea. Tunamkemea. Sema fire. Sema fire. Akina Herode na kazi zao tunawakemea. Weka ndani ya moto.